Johnte uko fiti? Oh, niko fiti. Na wewe? Hata mimi niko fiti, Johnte. Okay, very nice. Before tuanze, nakaaje? Johnte unakaa fiti. Oh, very nice. Na mimi nakaaje? Oh, nakaa fiti. Istakuwa tu kiara. Kiara yangu imefanya nini? Kuna venye inarudi tu nyuma daily. Azin hata mbele ni kana kuna kiangazi. Nywele inei. Kwa nini unaniangalia vibaya? Na nini nasema tu kweli? Mjonte, kuna mafans wako wanasema uwezi mpaka veve kazoze. Nani? Sinekea dit. Unaweza imba yote? Sindio kwani? Waka dit. Nini nani? Nini ulanse? Trio mio. Mjonte, wesi ya trio mio. Ah, twende. Kaveve kazoze. Tende, ni magwara na sidai kukatema. Nikajaba siri tu nikameze. Pande moja nikaveve kazoze. Unibebe hata mbere ya kerende. Sitambui wewe maunenge. Mami wa maembe na marenge. Gesh ni mdemu wa mafoma. Chain nifike hadi kwa tomba. Magabez wangu ni ma.com. Cash crop ya nyandaro ni mawaru. Rengenje kanyatiti ni Subaru. Niliachwa na karao nikatekwa na kaparo. Mataro master wangu ni nane. Wewe wacha nikuulize swali lingine. Uliza. Wewe kama polisi unapenda hii kazi ya kuwa polisi Kenya? Ukiniangalia unaona aje? Si uniambie tu kama unafurahia hii kazi. Okay, hii kazi iko na challenges zake. Uh-huh. Okay, wacha nianje kuongea uongo. Cheki. Kenya hakuna kazi. Unaona? Mimi niko hapa juu ya kazi na hiyo pesa. So Johnte, wewe ni polisi juu ya mshahara? Yes. God have mercy upon us. Ni mshahara nanze. Hey. Enye pesa ni shetani. Hata na densi tendi. Kwa hiyo upendi madem? Okay, kuna wenye natenda specifically. Wagani yao? Wenye wanadeda. Na siyo huko nyuma teke yake. Hata akili. Juki tata den. Wenye anadeda tu huko nyuma teke yake. Na hata hajadeda. Yoni kifo unajiletea kwa nyumba. Yoni stress truth. Wakuna nali naeza enda. Nikana huko na V8 mpya. Na haina steering. Johnte, baada ya hii maandamano, wewe kama polisi unaendaga unajituliza na nini jioni? Sasa ni nini ingine istokuwa tei? Johnte, sijui nitakuambia mara ngapi pombe itadhuru afya yako. Na wewe sijui nitakuambia mara ngapi wewe siyo daktari. Hiyo siyo kazi yako. Si kazi yako ni kuongea na doli. Na ndiyo sisi. God have mercy upon us. Na Johnte, mafans wako walikuwa nasema ati wewe ni polisi muoga, hawakuonangi kwa maandamano, ati unaogopa mawe. Okay, hata kwa nawe siezi taka kuongea uongo. Mimi naogota nawe, si ati nini, kulingana na venye ziuka, unaona? That ni uko kwa maandamano zote. Johnte, wacha uongo. Wala hizi lai, unaona zile gari zinatigaga watu wanaandamana na jiatresha. Nini ndio nakuwa gadere, hapo ndani. So hata mkituza nawe, haziezi nifikia. I am very safe. Na Johnte, ukitoka hapa unaenda wapi? Naenda kuona best yangu wako hata Kenyatta Hospital, yako ICU. Anaitwa Ishmael. Ni nini Ishmael alifanya? Unaona juzi zenye tumetoka maandamano, tukatatana days ile yetu ya insensitivity. Tukaanza kupiga zetu nini kidogo, Ishmael akatoa segi. Na unajua Ishmael kuna zenye anakoga na nande, ndevu refu hivi. Zenye anaenda kuwasha, akawasha ndevu zake. Wewe, jana alipiga nduru.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mimi niko hii side nyingine nasema zino moto. Nikatafuta maji, nikakosa, nikajaribu kumkanyaga kidevu. Aizini, nikaona ile liquid iko hapo peke yake, niyo instant spirit tulikuwa tunatiga. Nikachukua nikamwagilia moto ikazidi. Ishmael akaanguka hapo chini, Allahu Akbar.